GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau ku subscribe. I hope you well and good. So subscribe to our channel in order to get a lot of information and a lot of highlight. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo wale wapinzani au watani wa jadi kule nchini South Africa watakutana. Nazungumzia timu ya Kaizer Chiefs ambao leo watavamiana na timu ya Cape Town City. Unafahamu hizi timu mbili ukubwa wao, lakini pia vile vile unafahamu hizi timu mbili ukubwa waliokuwa nao haswa wakiwa groundini wakicheza ule mpira ambao mashabiki siku zote wanapenda. Yote kwa yote, na kukumbusha kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, wakati ni wakwako huu, hebu subscribe, like, pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili wewe kwanza kupata habari na matukio mengi sana ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Utajua lililokuwa mbivu, lakini pia vile vile utajua lililokuwa mbichi. Leo mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambao unatazamiwa kutazamwa na watu wengi sana wakiwa majumbani kutokana tu na janga la corona. Kokote pale ulipo, mdau mkubwa wa GenX Online TV, sisi tunakutumainia wewe kwa kuwa ni mmoja ya wadau ambao wenye kufuatilia kinaga ubaga haswa michezo ambayo inachezeka katika bara letu hili la Afrika. Nini tena cha kukupita zaidi ya mchezo huu upate kuutazama? Muhimu kwako sasa hivi, embu bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kinaga ubaga. Ndugu yangu, wakati ni huu, embu subscribe, like na comment ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi haswa kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Natumai utakuwa ni miongoni mwa kupata habari na matukio, lakini pia vile vile na update yote ikiwa ya michezo ya kiburudani ambayo inazunguka ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Ebana, hey. Ciao.